Msena, siku hizi umeendelea sana. Mimi siku hizi umeendelea. Si hivyo msena. Tangu wame mazee huko madongo poromoko siku hizi umeendelea. Alafu umetutupa bana. Si hivyo msena. Yaani sio ndio. Ni kujaribu tu. Kuna kujaribu. Tupa ni kujaribu. Sawa, cheki mimi nilianzoje mwanaume mpaka kitume. Sasa niliamua ni at least nisonge songe kidogo nikuje huko. Unajua acha huko. Hadi una Twitter si wanaume wenzako. Miradi ziko pia kuna miradi mopu msee. Si unaonyesha simu msee. Miradi ni mopu msee. Ndio. Ni laptop. Yako yako. Bana nakwambia hii ni simu. Sasa una check kama hii ilikuwa nimeweka kwa account. Ngoja nione ndani. Habari ya msana ba? Mzuri. Mimi ni Anthony. Eh. Nimetumwa kutoka Copa Copa this company. Copa Copa loan. Yeah, yeah. Okay. Nazingia tuonge. Okay. Karibu. Welcome. Karibu, karibu, karibu. Mimi ni CID nimetumwa kutoka kwa Copa Copa. Ngoja mbona mnatoka? Sina ubaya bana. Tulieni. Unaishi na hawa? No, umekuja kutembelea hii asubuhi. Sawa basi, mimi sina issue na nyinyi, niko tunataka tuongee kidogo, si mnaweza tu excuse. Sawa. Jeki, kwani mna msiene mbali, si mnakuja hapa nje. Acha tutoe. Sasa hizi tu. Okay, poa poa. Bwana Kasim. Mm. Kuna shida. Yes. Ndio. Mm. Si nimekuambia nimetumwa na hii kampuni yetu ya Copa Copa. Najua. Bana deni amlipi. Sasa ndo tumeamua tuko na watu so far 60. Mhm. Wendo wa kwanza nimeanza na wa kwanza tuna spend some time. Mhm. So tunataka hizi madeni. Tunataka ulipwe. Mnatuweka sana bana. Unaona? Mhm. Na unajua sijakuja peke yangu. Mhm. I have my boys there kwa gate. Boys wa gani? My boys wale, so unajua siwezi tembea peke yangu, nyinyi watu mnakatalia deni bana, nyinyi wakora. So police. Yeah. Wa nini? Wakuwekea ulinzi. Exactly. Si kwangu ulinzi but kwa kukuwekea hiyo stress, wanaku stress ulipe hii kitu, unaona? Stress. Watanishika. Anyway, sijui kama utalipa ama utalipa ndo ujue kama utashikwa ama utashikwa, lakini ndo nakwambia. Nikuuliza nalipa siku gani? Leo tuko na wewe hii siku. Mm. Uko free kuanzia saa hii jioni tunaenda na pesa bana. Unanielewa? Usiseme huko na pesa, usiseme nini, lakini jioni tunaenda na pesa. Mm. Yeah, exactly. So my boys wako hapa nje. So nikuulize. Mm. So like leo ni siku yangu. Yeah, exactly. Kina bado na siku yake. Unaona wewe ni wa kwanza? Mm. So leo ni wewe, tumeanza leo. Mm. Alafu sasa alafu hiyo ndo 60. Atakuwa after 60 days. Exactly. Sakopoa. Umeelewa? Si ati akopoa, heri wewe ujimalizie wa kwanza. Do you never know this 60th day. Hii siku ya 60 tutakuwa wengi, my boys will be. Not my boys, watakuwa our boys sasa wengi. Unanielewa? Mm. Exactly. Sasa ni for like lipa na mnaweza ni bana wewe lipa hii kitu. Wewe tuko na wewe leo, ulipe hii kitu. Unanielewa? Mm. Na kusaidia sana. Wewe ni mtu wa kwanza. Nimekuambia mapema, lipa hii kitu bana. Sasa si ujipange ulipe. Yeah. Okay, let me so okay, wanyoje naongea na ama boys wangu nyo metoka. Jika kamwe bana, lipa hii kitu. Sawa, sawa. Yeah. Lipa bana. Chiki na kwa mbaga kiasi. Ni kungori. Ni kungori. Uje mapa na sisi ni askari. Sasa ni cha pia msee. Mzee niko na deni. Kasi. Yaani nyumba inang'ara bia deni. 40k msee. Unajeni maengeo nini? Ni sikulipa leo na shikwa mzee. Naenda ndani. Lolo soko kokopa. Sina kokopa mzee mzee. Udayo ni yani ngori. Sasa utafanyaje? 40k utatoa pesa hii. Imagine amesema wamenipa the whole day. Mpaka jioni sikupata pesa mimi nafungwa. Sasa wamefanyaje? Wamejuaje? Ako na list. Ako na list. Ako na list ya 60. Na surprising ni mimi wa kwanza. Eh, your list, imagine akikila mtu na siku yake. Kila mtu na siku yake. Eh, wa 60. Mimi wa kwanza. Ni kwa nani? Ni kwa nini? Si maana kwa na mkono. Na mkono tu. Sasa na yapi imagine wewe mtu. Huyo mtu wa 60 atakuwa siku ya 60. Which means after 2 months. Mzee anaanza na mimi imagine mzee. Niko na idea. Unaweza kusaidia? Eh, naweza kusaidia. Mimi sio nimegawanya mzee. Au
Sasa okay basi idea gani? Sio najua imeandikwa na pena. Uko na idea gani? Uko na idea gani? Uko na idea gani? Sio za sujesa kama wewe swara kisha. Okay. So si imeandikwa na mkono. Hata nishuku harakisha tu hivi. Uko na staff hapa. Na usikue mwoga. Staff gani? Hii hapa ni dawa. Mimi usingizi dawa. Ni mweke alale bana. Amesema kuna polisi na polisi wakikuja wanipate. Sasa utataka kuwa. Oh, ah, okay sawa. Kama utataka kuwa. Alafu kisha lala, kisha lala. Kisha lala. Tunabadilisha list. Tunabadilisha list. Tunaweka mwisho. Tunapanga hivi tunaifanya hivi. Oh, oh, mna change. Badilisha hivi. Oh, mimi ni kwa mwisho. Alafu mso mwisho kwa kwanza. Unaonaje? Siko fit. Sasa ni mwanifanya hivi. Tike tike. Buda tike tike. Nifanyaje na hii? Yeka kwa juu sama kwa maji, kitu yote chakula mpe, mkaribishe. Eh, eh. Sasa usiogope. Singori. Tuko tu hapa. Oh, sasa ngori na sisi tuko hapa. Sawa, sawa. Hapo. Kijana na panga mgonga lakini. Kina kwa ngani utakuwa? Haizi ogopa. Haizi ogopa. Wacha afanye fanye hivyo bio. After ni mimi. Tusimtie kwa ngori. Eh. Basi. Nashughulika, shughulika. Nashughulikia mambo. Mbaya sana. Yes, afande. Yes, afande, mimi nashughulikia hiyo mambo sana. Before ifika saa 10 nitakuwa nimepata hiyo pesa, nimewalipa, mimi sitaki kushikwa. Yes. Yes, afande, kasoda, kajuisi kidogo. Juisi kidogo. Oh. Yes. Enjoy. Sawa bana. Yes. Shugulika bana. Na shugulika, na shugulika. Ndio nangangana, nangangana. Hmm. Mr. Aki leo ndale nda. Just enjoy. Bende napenda orange? Yes. Yeah. Unajua? Yes, enjoy, enjoy. Hmm. Mm. Sisi bado tunashughulika shughulika tu nimecall kuna shughulika bana naona kuna nyumba mzuri hapa shughulika kuna wazee nimecall call tu na watanisaidia ah sisi shiko leo yes unajua vijana siku hizi bana mmm kile shughulikia ni bana hii sawa hii weather hii kuna joto huko nje yes kuna joto sana mmm ana joto joto ni yake ya na kiongozi ni kuna you know I'm dealing with these people nimekunywa sana hiyo kadogo aka bana kunywa sawa asante bana sawa kazib tunacheka lakini unaweza kaja utanishika siwezi kushika siwezi kushika zisikusini za squeeze kwambia kazib kuna joto huku joto una survive aje ba hope unashughulika ba mmm ah mimi nashughulika aje mwa ah mabest yako nyaka hapo nje kuna mwenye anamwambia atafute wanikolie mtu anitafutie nini 10 ashados so jamaa dale tike tike tikie chini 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 ashados sasa basi ndio ndio bila kuchangoja ngoja kwanza tunaingia pole pole Asha, ila, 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 ila. Hiyo dawe iko slow. Hiyo dawe iko slow. Sende. Rende basi. Asha lose. Asha lose, mse. So tubadilishe hiki tumeambiwa. Mhm. Sio tubadilishe wapi? Mkoshwa atajua, atajua. Hawezi shikwa, hawezi shikwa sasa. So mesema hiyo kitu tunamfanya dawa sasa mkeka amechanganyikiwa. Hawezi shikwa tukio na yeye. Sawa, sawa mzee. Teke teke unajua atamka saa hii. Teke teke mzee atamka. Atamka mzee. Nipigie bahasha hiyo leo. Sawa, sawa. Weka. Sawa ndamwekea. Cheki. Nakamu, nakamu. Poa, poa. Afande. Afande. Amuka. Uli lala. Uli sahuka lala.
Yes. Ulikunya juisi baka ikakua tamuka. Lala ya nata na kuambio melala sana. Imagine umelala for 1 hour. Ah. Yes. Mwame mi. Hmm. Ni juisi yangu tu. Kasim. Hmm. Oh, Kasim. Yes, afande. Niambia nisiki. Nilala. Uli, umelala. Aje na kuambio umelala. Ushiba. Ushiba bana. Juisi sema juisi yangu. Juisi. Hmm. Eh, lakini nimelala lakini bwana wewe sijui ndo kushiba ama ndo utamu ya juice bwana wewe. Si nilikwambia mimi ni nani? Ndio nakwambia hivi. Mm. Sijui fanywa hivi. Nimetreatiwa vizuri hapa umenisaidia sana nimekula nikashiba at least time. Sasa ningekoja ujipange mpaka saa hii. Nikikaa hivyo tu bwana. Hapana. Lakini usingi list oh. Mm. Nilikuwa na list yangu. Unajua wewe venye umenitreat hivi hadi kasi wewe. Eh. Ah. Nimekusamea bwana. Silipi deni? Ah, ulipi. Si ati ulipi lakini haulipi leo. Leo si yako bwana. Ndalipa siku gani? Chukua uzito, chukua uzito. Ndalipa siku gani? Ah. Wacha nianze na mtu wa mwisho. Ati? Mtu wa mwisho ndo naanza na yeye wewe ya. Wewe ngoja. Ngoja, hapo ngoja tunaanza na mtu wa mwisho. Ngoi.